Naam, shukrani sana kwa kuchagua taarifa zetu, na tunaanza na taarifa kwamba mwanamume aliyemuua mwanafunzi nje ya hospitali ya Moi Teaching and Referral wiki iliyopita anatarajiwa kufikishwa mahakamani mchana wa leo. Naftali Kinuthia alimuua Ivy Wangechi, mwanafunzi wa udaktari huko Eldoret, kwa shoka kabla kushambuliwa na wananchi. Naftali aliruhusiwa kwenda nyumbani Ijumaa baada ya kupokea matibabu katika hospitali aliyosomea Ivy. Hii leo atashtakiwa kwa kumuua Ivy. Ivy Wangechi alitarajiwa kuhitimu kuwa daktari mwishoni mwa mwaka huu.